Kwa jina ni Simon Engelbert, ni civil engineer na ni mkurugenzi wa kampuni ya Mtembesha. Tuna mradi huu wa Nyaumata ambao una jumla kilomita 14, mtandao wa bomba na tenki lenye uwezo wa kuhifadhi maji lita 90 au cubic mita 90. Mradi pampu yake natumia sola. Tunafanya kazi ya sola na kampuni ya Photons. Vijiji viko saba ambavyo vimechimba visima. Kisima kimoja hapo hichi ambacho cha Nyaumata. Lengo kuu ni kupeleka maji katika ofisi za halmashauri kule ambazo zinakojengwa kule pamoja na ofisi za mkoa. Sasa tukaona tulipoenda kwenda kufanya design, tukakaa pale kama jopo la wahandisi pale tukashauriana. Wahandisi wa mkoa na sisi wa halmashauri tukasema bana, kwa nini huu mradi tuweke sola? Basi tukawa tumedesign kwa kutumia sola. Kwa hiyo tukikuta tumeweka umeme hapa, nikilinganisha na miradi mingine inakuwa si endelevu kwa sababu tunatumia umeme na uendeshaji unakuwa ni mgumu katika hususan katika masuala ya kuchangia. Miradi hii tunakabidhi kwa jamii. Sasa jamii zetu za Tanzania si kama unavyoelewa, maisha yao sio, maisha yao ni ya chini sana. Kwa hiyo miradi tunaoijenga tunataka miradi iwe miradi endelevu. Ukiangalia kwa mwanzo wakati unajenga mradi inakuwa na gharama kubwa kidogo, lakini ukishajenga tayari gharama unakuta mradi hauna, yani katika uendeshaji unakuta gharama sio kubwa sana. Ndio maana tuna opt kutumia nani nishati ya umeme wa jua. Today we are in a lake zone whereby we are installing solar water pump project here. As you can see in the background, my colleague keeping going on fixing a array structure so that we can put in the submersible pump. This project consists of 46 solar modules. Each module is 255 watts. The pump actually is a big pumps around 6 meter cubic per hour, so that we're expecting the village to get in water by using solar energy. Sisi jua ni mtaji wa kutosha, sio maeneo kama nani tunaweza kusema Mbeya huko Tukuyu ndio inaweza kaa tatizo sana, kwa sababu ukanda ule ni kama ni kwetelio, jua linapatikana kwa muda mfupi, lakini sisi huku jua ni utajiri, umeona. Kwa hiyo kwa nishati ya jua sisi kwetu hatuna wasiwasi kabisa kupata maji ya kutosha kwa ajili ya kusukuma kwa wananchi. Kwanza kiukweli nikiri kwa mradi wa sola ndo wa kwanza kufanya. Na miradi mingine tulikuwa tunafanya ilikuwa tunafanya hizi pampu za umeme. Yani ilikuwa ni mara ya kwanza. Kwa hiyo kwenye zile kampuni za umeme kuna tofauti kubwa na Photons. Yani kuanzia kwenye kuagiza
kwenda site, yani wamejipanga, naweza nikasema. I say hawa vijana bwana wamefanya kazi. Kwanza wanajiamini na kazi yao wanayokuwa wanaifanya. Tofauti na watu wengine wa babaishaji. Tumeshakutana na miradi mingi sana ya maji. Ukiita vijana wakuja kufanya kazi, kwanza hamtu ajiamini, hana taaruma hiyo, hajui nini anakifanya. Kazi anakuwa anaenda pembeni anapiga simu, nielekeze tunafanya. Sasa hiyo inakuwa haileti maana.